Era sabu mtazamaji wa Mlondo TV kwa mara nyingine tena tukiendelea kukuletea kali za wasanii ambapo tunamuona ni Zuchu akiwa na mama mkwe Mama Diamond Platinum wakiwa katika event ambapo wakaamua kujichukua selfie huku wakiimba nyimbo yao hii tumependezana. Na ni kweli huyu sasa yuko na mama mkwe, utamwambia nini? Yupo ndani ya lebo anaimba ni mtoto mzuri mrembo, bado binti mdogo. Unamwambia nini sasa? Pesa inaingia kwenye lebo, yeye mwenyewe ana pesa zake. Uko na mtoto wako sasa, lazima mkubali tu mama mkwe. Kwa upande wako unaonaje? Hebu drop comment yako kidogo, neno moja kwa mtoto na mama mkwe ya official Zuchu na mama mkwe. Unaweza ukatupia comment yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. One love, see you next time napo upload tena kali za wasanii.